mtaniruhusu sababu ni kitu ambayo mimi nasikia tu ni furaha tu sili sababu tuko mazishi, si ndio? So mamangu ameishi Nairobi miaka mingi sana. Maliza kulia unachukua. Bati naeleweka, si ndio? Naeleweka sana. Nimekuwa naye kwa hiyo safari nimeona. Kwa hivyo sitaki pia niendelee tena sasa tena tuanze kuita shikwepe. Aya, so wacha aendelee, karibu bro. Ah, so nashukuru zaidi. Hii ni zawadi, hii si nyumba yangu. Hii ni zawadi ambayo nimejengea mama yangu. Na Lia. Mama amejikaza sana. Kama familia tumetoka mbali. Na kitu na mfrayanga hajawahi give up. Alimba wimbo enye hata Tom daktari akikuja kwangu mimi ushinda nimeimba. Huyo nengai ondilikanete. Mondo manene na mevina endwangona. Oyo nengai onilikanite. Oyo nengai onilikanite. Mondo manene na mevina endwangona. Oyo nengai onilikanite. Okay. For the first time nimemwita akakuja we. Unajua mama yangu hajawahi, ulikuwa ukimwita akupei nafasi ya kuongea. Ulikuwa unasema mami nena. Nena ndo nena ukilia. So ulikuwa unashikanisha hiyo kuongea very fast. Lakini na ongea masi anu no nunga. Ndato isu imbaka adhai wakwa. Nono Yesu aisie ona mwae makukilie bia. Hamwiti ya Lazaro. Nyana wonzu wakwa. Kainda ndao usisia. Na Mungu akumwache. Ende nina abikie binda ngai abetevia. Amen. Mungu akatoa mwana. Mtoto wa Mungu kumbuka Lazaro. Kwa
alame yeba hatu yetu siyaite ndukai kale ndi woni siyana siyana nye onanga uma uyani besi bingi mwanoa kwa ndamanaka na nchisi bingi na ilo wikani mutani mwono